bajeti hii ni kubwa na lazima iweze kufadhiliwa. Je, Kenya iko na uwezo wa kufadhili bajeti hii kivyake? Naam. Nadhani wakati wa bajeti ni wakati wa makadirio matumizi ya pesa na vitu kufadhili. Ikiwa pesa hizo hatunazo. Yaani tunasema kwamba tutafanya hiki na hiki na hiki, lakini hatuna hela hata ndururu. Lakini tutazipata vipi? Ni kwamba sisi sote tutakadiriwa vile tutakavyo fidia hiyo bajeti. Kwa hivyo ni kusudio tu la kwamba ndani ya miezi 12 pesa tutastoa hapa na tutastumia kihivi. Muhimu ni kwamba kuwe na nafasi ya mapimo, kupima kiasi cha pesa utakazozitoa kutoka kwa wananchi wenyewe alafu matumizi yake. Kumbuka ya kwamba uhusiano ni huu kwamba tunakimu, tunapeana pesa hizo kwa serikali, maelewano ikawa kwamba serikali inarudisha pesa hizo kupitia kwa mfumo wa miundo msingi, ni barabara, ni shule, ni kuridhia nini. Hivyo basi lazima tukubali ya kwamba ni uhusiano ambao una mkwaruzano. Hela ni ya kibinafsi, hela kwa kawaida huwa ni ya kibinafsi. Na hakuna rais utakayompigia kura wewe umpende sana, umshabikie, kisha akiingia mamlakani mara moja akwambie basi mimi natumia hela zangu za mfukoni ulinipigia kura kwa kukimu wewe. La hasha. Wewe utamshabikia, akiingia pale ashakuwa na mkwaruzo kwako. Atakwambia nipe hela hii na hii na hii, na ukinunua mkate nishachukua pesa, mafuta hata nishachukua pesa na kila kitu. Kwa hivyo uhusiano ni kwamba tutapigia wa viongozi kura waingie, kisha waturudie sisi. Mkwaruzano ni kwamba hela ambazo tuko nazo kwa sasa tunavyoongea, bajeti haijaanza kutumika, ni hela za kibinafsi, pesa zangu, pesa zako. Baada ya hapo tukaziweka pamoja kwa jopo la kitita cha pesa, ikawa ni pesa za umma. Kwa hiyo pesa za umma ni zile pesa za kibinafsi zikapeanwa kwa serikali zikageuka kuwa pesa za umma, yani pesa za mseto, kisha baadaye zikatumika katika ile makadirio na mipangilio ya serikali. Aidha kuna dawa ya mtu amemwona nyoka kisha tushanunua. Kuna malaria, kuna hizi neti za juice juice cha sikia na mambo mengi. Ikaa kama ni pesa zetu. Hakuna serikali inaingia mamlakani na pesa zake. Ni sisi tuweze kuikimu. Je, hilo ni mzigo ambao tunapewa, tunaweza? Ndio sababu katika demokrasia tunazo taasisi. Taasisi ya kwanza ni taasisi ya executive ambao ni ule rais. Kitengo hicho ndio kina mawaziri wake. Wanakana kukadiria tunataka kununua magari ya wanajeshi, tunataka kununua ndege, tunataka kuweka miundo msingi ya kupanda mahindi kwa sababu kuna shida ya mahindi na mambo mengi. Wale wana makadirio ya kuchukua pesa kutoka kwako. Lakini katikati yake kuna jopo moja, taasisi moja inaitwa bunge. Wale tumeweka pale ambao wanaridhia, wanasema wewe umesema unataka kuendesha serikali kwa mfumo huu na pesa hizi. Mwananchi naye ambaye tunamsimamia representation, sisi tukao tunamwakilisha mwananchi kwa sababu wale wabunge ni wawakilishi, wana kilio hiki. Ukitaka kwamba 3% asilimia 3 iwe ya nyumba, hilo halitowezekana. Tutapunguza iwe asilimia 1 ama asilimia 1.5, asilimia 1.5. Sasa ikawa kwamba kuna yule ambaye anawakilisha akawa ni mbunge, ndio mtunzi wa sheria. Sheria hiyo ndio itaweza kutumika na yule ambaye ana uongozi katika kitengo cha rais. Ikiwa kuna mtafaruku hapo, kitengo ambacho kitaruhusiwa kusuluhisha ni kitengo cha mahakama. Hivyo ndivyo ambapo demokrasia yetu iko. Kwa hivyo tutegemea kwamba kuna wawakilishi ambao tumewaweka kule wa bunge. Hayo ndio maridhio ambayo ni ya usawa, the ideal situation. Kuna tashwishi kwamba wabunge wanaegemea sana upande wa serikali. Hapo ndo kwa kidogo kuna ile sintofahamu ambayo tunaipata. Lakini ukweli ambao ni kwamba mbunge sauti yake ni mtumwa, ametumwa na mwananchi kuweza kumwakilisha, hususan katika kitengo cha uchumi ambapo ni pesa ngapi za ubinafsi wa mwananchi mwenye zitachukuliwa na serikali ili serikali iweze kuendesha mambo ya bajeti na mipangilio.